Yo, inakuwaje popote ulipo, karibuni tena hapa. My name is MJK, inakuwaje, I hope mko poa kabisa. Niko hapa kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na ngoma la mwaka ambalo limeachiwa masaa machache yamepita. Now, mtaniwia radhi leo kwa sababu nina homa kali sana, lakini Mungu ni mwema, niko poa kabisa na kunywa madawa freshi kabisa. Now, kuna ngoma ambayo imeachiwa masaa machache yamepita na one of the best and top female gospel musicians kutokea hapa 254 Kenya. Namuita hivyo kwa sababu mwaka uliopita alisherehekea au kutangazwa kama msanii wa kwanza kabisa hapa nchini wa kike ambaye ana viewership kubwa sana, ana fan base kubwa sana kule upande wa YouTube. And of course ni SHIRU GP ambaye ameachia ngoma ya kwanza kabisa mwaka huu 2022. Leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi huu wa 5 mwaka huu, ngoma ambayo inaitwa UGUURIO. UGUURIO. UGUURIO ni nini mtazamaji? Naomba uniambie hapo. Inakuwa ni mbaya sana Mkikuyu ambaye hajui mambo ya Ukikuyu, lakini ndio hivyo. Inaitwa UGUURIO. UGUURIO, kama unaelewa ina maana gani, niambie hapo kwenye sehemu ya comments. Kile ambacho kinafanya sana nizungumze ni kwa sababu mimi ni shabiki mkubwa sana wa nyimbo zake, na cha kwanza ambacho huwa na nikikosa kwa ngoma zake nitashangaa ni nikikosa watu ambao wana dance, lakini pia nikimuona ha dance kwenye huo wimbo najiuliza du, kila kitu kiko sawa. Anyway, ameachia ngoma ya kwanza kabisa ambayo kufikia muda huu mpaka sasa hivi ninaposhoot hii video ni 5 hours ago, ngoma hii ikiwa na watazamaji zaidi ya 1022. Ina maana kwamba chini ya masaa 24 ngoma hii kuna uwezekano mkubwa ikawa imefikisha zaidi ya watazamaji 100,000. Hiyo itakuwa ni historia nzuri kabisa, lakini pia I can't wait to see the song ikitrend nambari moja. Ni vizuri sometimes ku appreciate wasanii ambao wanafanya kazi nzuri, na yeye akiwa ni baadhi ya wasanii ambao wanafanya kazi nzuri, ni vizuri basi tuweze kuwa appreciate. Now, nataka ni kuonyeshe mtazamaji kule upande wa YouTube, ni kuonyeshe kwa sababu nataka tufanye uchambuzi kidogo wa hii video, lakini pia uchambuzi wa audio, ambapo kama kawaida audio na video zote zimetoka kwa kampuni yake ya Fine Tune ambayo ni ya wana muziki. And of course video imekuwa imefanywa kule kule, na audio ni by Fine Tune Records, video ni Fine Tune Media House, na director ni Portman ambaye wengi wanamfahamu kama ndugu yake, au sio? Alright, nitamtafuta SHIRU atuambie ngoma hii ina maana gani mwanzo mwisho, kwa sababu ningekuwa naweza kutranslate maneno yote ambayo anayaimba, naweza nika translate yote word by word ili upate kuelewa kile ambacho anachokimaanisha. Lakini ukisikiza kama wewe ni Mkikuyu, hata kama ni ngumu kutranslate, utaweza kuelewa kile ambacho anakiimba. Alright, now, hapa ni YouTube, hapa sasa ni YouTube ambapo ngoma hiyo ilipowekwa, na basi mtazamaji, alright, sasa nataka tufanye uchambuzi wa huu wimbo, ambapo unaona inaanza pale ni Fine Tune Media House ambao ndio wamesimamia ngoma hii kabisa, na ukisonga mbele zaidi kuna hawa na gitaa ambao wanacheza gitaa pale, na nadhani hapa alikuwa akiperform. Sijafahamu haya ni maeneo gani ambayo wameshoot video hii, lakini naona pale kumeandikwa Nairobi, kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana hii video wameshoot hapa Nairobi. Now, tukisonga mbele zaidi unamuona pale alikuwa ni kama ana dance vile. Mara nyingi sana yeye ana shoot videos akidance, na hizo ni baadhi ya vitu ambavyo mashabiki wengi pia huaga wanaangalia na wanapenda sana anavyocheza. Alright, mbele zaidi hapa sijui alikuwa na jaribu kusalute au inakuaje. Alright, mbele kabisa hapa inaonekana Roho basi alikuwa amemshika kabisa, Roho Mtakatifu alikuwa amemshika kabisa mpaka ikamlazimu yeye. Alright, cha kwanza nimependa hizi scenes za kwanza kabisa. Nimependa sana mavazi yalivyoshonwa, na pia aliyemvalisha pia namsalute sana kwa sababu alijua njia ya kumvalisha, lakini pia the makeup artist. Alright, mbele kabisa hii ni scene. Nadhani hii video alishoot maeneo the same area, japokuwa
inakuwa ina venues nyingi sana. Naona pale wameandika Majoka. Majoka jina langu. Alright. Lakini hili ni jina la Kiswahili. Langu ni la, ni la hili ni jina la Kizungu, langu ni la Kiswahili. Alright. Mbele kabisa sasa kuna hawa wanakaa ni kama wanafunzi, ni kama waitress flani hivi, na walivyovaa inanikumbusha nyimbo za amapiano za kule South Africa, kwa sababu wale dancers ambao huaga wana dance zile nyimbo za amapiano mara nyingi wanavaa hivi, zinakaa zile skirts za shule, lakini pia uniform kuanzia juu hadi chini. Alright, mbele kabisa hapa, hii ni scene nyingine ambapo kuna hawa madancers ambao wanawake madancers wa kike wamevalia nguo nyekundu na nyeupe, kwa wanaume wamevalia suti nyeusi ikiwa na hii inaitwaje, inaitwa tie au inaitwaje, nyeupe, lakini pia shati ni za ni nyekundu kabisa. Alright, hii ni scene nyingine lakini ni the same venue, alafu kuna hapa sasa alikuwa yeye mwenyewe anacheza na wale madansa akiwa amepiga kiatu chake pale ambacho kinawaka kama pamba nyeupe kabisa. Alright, mbele kabisa tukiendelea, hii ni the same venue lakini scene tofauti, ambapo nyuma kuna, napenda sana vile ambavyo Portman anavyofanya, kwa sababu ukiangalia kama hii scene utagundua kwamba alihakikisha kwamba anacheza vizuri na ile green. Alright, inakaa poa, sio mtazamaji? Niambia hapo kwenye sehemu ya comments iwapo umepata nafasi ya kutazama hii ngoma, basi I'm very sure basi umeipenda, na iwapo haujaitazama kimbia pale YouTube upate kuitazama na urejee hapa uniambie unahisi hii ngoma iko vipi, is it a hit or a miss? Utaniambia hapo kwenye sehemu ya comments. Alright, katika hii video kingine ambacho nimekigundua ni kwamba wakati ambapo walikuwa wakidance, walikuwa na dance ama piano, na ikawa inaingiana vizuri kabisa ile dance ya ambayo unapeleka mguni kama unatoka hivi nje, nyingine ni kama unatoka hivi, nyingine wanafanya hivi. Anyway, alright, mbele kabisa kuna hii, hii ni drone shot. Da, balazi tu. Alright, tukisonga mbele kabisa, hawa ni madancers, huyo ni Shiru wa GP. Kuna kitu ambacho nimekiona, sijawahi kuona amevalia pete, au ni mimi huaga siangali. Lakini kwa hii scene naye nimeona kweli anakuaga amevalia. Sijawahi, inaonekana leo naona sana, au nikiwa na homa ndio naona vizuri. Anyway, she's married. Okay, mbele kabisa hii ni scene tofauti. Alright, Portman hapa alicheza vizuri kwa sababu alihakikisha kwamba venue ni moja, lakini anatumia hiyo venue bila ambavyo inastahili. Na utapata mara nyingi madirectors wanatafuta, kwa mfano tukiangalia kama nyimbo za Wasafi, utapata kwamba wameshoot video da, wametoka, wameenda sijui kule Kariakoo, wameshoot, wametoka sijui Kariakoo, wameenda kule Milimani City, wameshoot, wametoka huko Milimani City, wameendelea kule Dodoma, wametoka huko, wameenda Tabora, wameshoot maeneo mengi sana. Unapata wanashoot video na wiki nzima hawajawahi kumaliza shoot. Na inakuwa ndio hivyo, lakini Portman hapa naweza nikasema si eti kwamba wale hawafanyi kazi nzuri. Kile ambacho najaribu kumaanisha ni kwamba Portman ni creative, amehakikisha kwamba ametumia the same venue vile ambavyo inavyostahili. Sija bado sijui hapa ni wapi, iwapo unafahamu maeneo haya niambie hapo kwenye sehemu ya comments, niambie hapa ni wapi ambapo walishoot hii video. Na basi inakuja na inakuwa inakwisha namna hiyo. Ngoma inaitwa UGUURIO ni nini? UGUURIO ni director wangu hata afahamu Kikuyu. UGUURIO sijui ni nini, lakini ina sound ni kama wokovu fulani. I don't know man. Niambia hapo kwenye sehemu ya comments wapo unafahamu UGUURIO inamaanisha nini, kwa sababu najaribu kufikiria ina sound something like kuokoka, something like kuokolewa, something like that. Iwapo unaelewa au unafahamu maana yake, niandikia hapo chini, ili pia wale ambao wanatazama hii video na hawafahamu kabisa waweze kufahamu ina maana gani. Anyway,
Ngoma kali, ngoma noma, balaa zito. Nimependa sana kila kitu, mwanzo mwisho, audio, video. Inakaa freshi zaidi au freshi barida. Mtazamaji, niambie wewe umechukuliaje hiyo ngoma mpya hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe ili kupata taarifa mpya kila wakati. Mimi naitwa MJK, follow me on Instagram, Facebook, Twitter @majokaMJK, and of course Instagram, Facebook, Twitter @SwiftMediaKE, and we are out.